audhu billahi min sheitani rajim bismillah rahmani rrahim alhamdulilah waslatu wasalamu la rasulillahi wabaadi tukiendelea na darsa yetu ya nususu sariha ambayo huwa ikiendelea hapa markaz salihina kila siku ya alkhamisi na mlango tuliouanza bado hatuja ukamilisha katika mlango kwa jina sunniyatu takbili usunna wa kubusu mkono na tulikuwa tumeuanza mlango tumefika wathabata anna hibra lummati nafkiri sote tumefungua na sote tulikuwa twajua kuwa tuko hapo naam tumeshafungua bismillahi rahmani rrahim wathabata na imethubutu an hibr ummati kwamba hibru -umma, Abdullah ibn al labasi Abdullah ibn abbas radi anhuma radi za mwenyeezimgu ziwaelee hao wawili yani abdullah pamoja na huyo nani al Abbas imethubutu imethubutu kabisa kwamba akhadha alishika akhadha alishika na ukipenda sema alichukua birikabi zaid bni thabitin kwa kipando cha zaid bin thabit alikishika kipando cha zaid bin thabit ahadi ulama sahabati mmoja wa wanazuoni wa masahaba zaid bin thabit alikuwa ni mmoja katika wanazuoni wa masahaba hata ukisoma katika vitabu utaona wakianza kutajwa wale wanazuoni katika maswahaba Zaid bin Thabit katika, katika wale ambao jina lao limo Sawa sawa na kilma cha rikab tumefasiri kwa kipando lakini maksudio yake ni kuna ile sehemu ile katika farasi kwa mfano kuna kama mahali wanaika kama kijichuma fulani hivi cha kisha ukapanda waeka miguu pale Naam tuifahamu yosemo ile ile sehemu ndio itwa rikab sio pengine alikishika kile kipando chote Aa, rikab ni pale mahali waweka mguu alafu wapanda waweka na mguu mwingine kama kujibalanzia ile miguu yako hiyo imekanyaga mahali ndio rikab sasa siku moja abdullah bn abbas alishika rikab ya zaid bin thabit thabit zaid bin akamkataza akamzuia akamzuia Abdullah bni abbas taadhiman lahu kwa ajili ya kumtukuza sijui mwanaelewa akamkataza sishike bana acha acha kwa sababu ywamtukuza amtukuza kwa sababu gani kwa sababu ni ibnulami wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hiyo ni akraba ya mtume ni lazima umtukuze akraba ya mtume famanahu tadhiman lahu kwa ajili ya kumtukuza kwa elimu alionayo itakuwa ya kwanza wa liqarabatihi ukuruba umetajwa mbele kwa hiyo tadhiman lahu ya kwanza tutasema kwa ajili ya elimu yake aliokuwa nayo abdullah bin abbas ya kujua tafsiri za quran wa liqarabatihi na kwa ukuruba wake min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala lahu abdullah Abdullah akamwambia nini akamwambia hakadh namna hii umirna tumeamrishwa bi ulama biulamaina tuwafanyie wanazuoni wetu tumeamrishwa wanazuoni wetu tuwatukuze ndio maana ukaniona mimi nashika kipando chako kwa hiyo abdullah alishika kipando cha zaid kwa sababu ya kufanya nini kumtukuza kwamba yeye mwanachuoni na, wa, na wameamrishwa kuwatukuza wanazuoni alipomwambia hivyo bi yadihi na zaid naye akaushika mkono wa abdullah bin abbas waqabalahu kisha akaubusu waqala kisha akasema hakadha namna hii umirna tumeamrishwa an bi ahli baitina tuwafanyie ahli baiti wetu kwa hiyo hii hadithi ni kama yatuonesha palikuwa na mambo mawili na yote mawili ilikuwa yatufundisha ubora wake abdullah bnilabbas alikuwa atufundisha kwamba wanazuoni ni wajibu wetu kuwatendea wema na kuwatukuza na naye zaid bin thabit atufundisha kwamba ahli beiti rasulillah ni wajibu wetu kuwabusu mikono kwa sababu ya ukuruba wao kwa mtumi muhammad salla wa rawahu tabarani wal Hakim وقال أمسيما إمام حاكم صحيح الإسناد على شرط مسلم ني صحيح يا إسنادك وشرط اناني ناني ويو إمام مسلم ورواه البيهقي في المدخل نعم البيهقي في المدخل كتك مدخل وكسكية حديث مبوكيو نهاية من أصوما كتك مصطلح وكسكية حديثي على شرط مسلم على شرط البخاري على شرط الشيخين wakati mwingine utaona maneno kama hayo katika hadithi na katika ambayo taisisalahihadih imeelezwa pale ndani kwa uzuri lakini ukiona umeambiwa hivyo maana yake hii hadithi ile isnadi yake haikutofautiana sana ama imeafikiana na isnadi iliyoko katika sahihu muslim wale watu ambao wametajwa katika hii hadithi sanadi yake hao hao ndio wale walioko waliokokule si mimi na masharti ya hadithi hajasema lakini ukisoma utaona kwamba hajasema lakini utapata kwamba kuna masharti haya asa ala sharti muslim ni kwamba hadithi hii imeafikiana sanadi yake na sanad ambayo imetajwa na alimamu muslim hata kama katika mani kuna tofauti ya matamshi mefaamu lakini imetofautiana huku na kule kwa hiyo ni hadithi ambayo kama kusema iko katika muslim na watu wake ni watu ambao wako katika saih muslim hivyo ni hadithi sahihi tulipokuwa tupatafuta katika hadithi hiyo ni wapi sisi bado tuko katika masala ya kubusu mkono sasa leo tumeongezewa na kitu kingine mbele kubusu jiwe wa n umar al lkhaabi radiyallahu nhu annahu kwamba sayyidina umar jaa al-aswada al laswada al jiwe jeusi fقblhu akalifanya nini akalibusu hjr الاsوad wa qala akasema maneno haya inni aعlamu hakika mimi najua annaka hajarun kwamba wewe ni jiwe tu la tdhرu wa wala tنfaعu haudhuru na wala hauنfaishi walul anni la siokuwa mimi raaiu nabia sallam nimemwona mtumi yuabiluka wakubusu yu wewe ma abaltuka nisingefanya nini nisingelikubus faala aliun saidna ali kumbe hapo alikuwa amsikiliza sadna omar akamsikia maneno alioasema wala tosema sadali akisikiza bila ruhusa ni katika ibada hapo aswad iko katika alkaba si ndio hivo kwa hiyo wako katika ibada mtu akisema kitu amsikia saidna ali akamwambia saidina umar ya amira muminin ewe amiru Mu'minin bali yadhuru wa yanfau bali hili jiwe lafanya nini la dhuru na lanufaisha ile hajarul aswad kule maka ya dhuru na yanufaisha e amwambia wadhalika na hilo la kwamba yadhuru na yanufaisha itawiiabla iko katika tafsiri ya kitabu cha mwenyewezimgu yani kuna aya ukisoma tafsiri yake ndio yakwambia kwamba hili jiwe lalofaisha na la dhuru aya gani akamsomea waidh akhadha rabuka kumbuka zama alipochukua mola wako min bani adama kutokamana na bani adama min dhuhurihim kutokamana na migongo yao vizazi vyao ashhadahum na akawashuhudisha wao ala anfusihim juu la nafsi zao alastu birabikum je mimi si mola wenu qalu bala wakasema kwani yani naam wewe ni mola wetu na sote nafkiri tunajua kwamba haya ni masala ambayo yalithubutu kwanza yamethibitishwa na quran yamethubutishwa na sunna kwa hiyo ni masala hayana shaka ndani yake kwamba mwenyezi Mungu jala jalaluhu alipotuumba mwenyezi Mungu alipotuumba alitutoa sote katika mgongo wa nabi adam alaihi ssalam na hadithi ni sahihi imepokewa na imam ahmad na imam hakim kutoka kwa ibnu Mwenyezi Mungu alipotutoa sote akatuzungumzisha akituuliza alastu birabbikum katika huko ulimwengu ambao leo hii sote so, so. na ukisoma kile kitabu cha imam Haddad kile sabilulidhikar ndani ametaja zile umri za mwanadamu amekwambia umri za mwanadamu za karibu ya ameutaja umri huo kwamba kuna umri ulimpitia mwanadamu lakini hendi ulizwa na mungu we ulipitiwa na umri ujijui nao ni umri ulipokuwa katika mgongo wa babako uwezi kuulizwa mbona ulipokuwa katika mgongo wa babako ulikuwa humwamrishi mema na kumkataza maovu we. kule kule mgongoni uulizwe si ndio huo tulipokusanywa pia huulizwe huo umri tuliopewa huu utakaoyafanya utafanya nini eh ha, utauliza ustadh sasa nitakaoyafanya nitaulizwa nitaulizwa kivipi tutakwambia unaoyafanya sasa yanathibitisha wakati ule Mungu alipotuuliza mimi mmola wenu ukasema naam ya sasa yanathibitisha ile naam yako ima ilikuwa naam ya kweli ama ilikuwa naam ya urongo ukimwamini mwenyezimgu na ukafanya mema ni kuonesha ile naam ilikuwa ni naam ya ukweli lakini ukimwamini mwenyezimgu na hufanyi mema hautaki kumwamini mungu basi wewe ulijibu naam lakini haukuitabikisha ile naam kwa hiyo ni kama ulikataa tu mwenyezimgu alipotuuliza tukamkubalia sote ndio wakatwambia antakulu yauma qiyamati inna kunna an hadha ghafilina musje kasema tumesahau kwa hiyo sote tulikuweko katika huo bali katika hadithi nyingine mtu yuko motoni sasa ataulizwa wasemaje yuko motoni wasemaje lau tuta tutakupa dunia na vilivyoko ndani ya dunia

Mwenyezi Mungu atamwambia t sssh usimshirikishe usim wenyezu wabudu llaha wala tushriku bihi ili kushinda waoaonyesha hata leo tukakupa dunia na vili pia hutoweza Uta, utashirikisha vile vile maanake kushirikisha ni ithbati kwamba wakati ule katika ulimwengu huo uliposema bala kushirikisha ni kwamba ile balaa yako haikuswihi ilikuwa balaa ya urongo kama iya ukweli Mwenye mwenyeazimgu subhanahu wa kama sasa welelea na hadithi sadna ali amwambia saida ua hili jiwe lanufaisha na la dhuru na hao ya kunufaisha na kudhuru utayapata katika aya akamsomea hii aya aipomsomea hivi falamma aqarru walipokiri walipothubutisha yani sisi viumbe annahu azza wa jalla kwamba yeye ndiye mwenyezimngu subhanahu wa taala wa anahum na kwamba wao ndio watumwa yani sisi kataba mwenyezi Mungu aliandika zile ahadi tulizompa za kumkubali yeye kama mungu aliandika ahadi zao fi rain katika ngozi ktaba mithaqahum fi rai walamahu lhajara na akalimezesha ili jiwe ili. mefahamu sasa kwa hiyo jiwe kwamba la dhuru nalanufaisha ni kweli la dhuru la na nanufaisha dalili ni hiyo aya ha? na hiyo aya imeingia vipi kwa sababu zile ahadi tulizomkubalia mungu ziliandikwa zikatiwa katika ile nini le jiwe lile zile ahadi aminullah ndio mwaminifu wa mwenyezi Mungu fi hadha alkitabi katika hayo nini katika hicho kitabu yani hao maandishi lihadha kwa ajili hii adi yamaliza maneno lihadha kwa ajili hii yaqulu nabiyu sa llah lihi wasalama mtumi alikuwa akisema allahumma ewe mola imanan bika kwa ajili ya kukuamini wewe wa tasdiqa bikitabika na kwa ajili ya kusadikisha kitabu chako wawafaan biahdika hapo wafaan biahdika tafsiri yake nini mabwana kutekeleza ahadi yako hiyo wawafan biahdika wtibaan lisunnati nabiyika faqala umaru hapo saidna umar aliposikiza fatwa za saidna ali zilivotolewa uchambuzi ambao hauna mfano saidna umar akasema kumwambia saidna ali la abqani llahu na sinibakishe mimi bi biardhin katika ardhi lasta fiha wewe hauko ardhi hiyo ya eh ee nani hasani nikiwa mimi niko katika ardhi wewe hauko mungu na naniondoe nataka mahali wewe huko manake niendelee kustafidi na wewe na niokoke na wewe rawahu al-khamsa hadithi hii imepokewa na walema imamu watano wa mithluhu na mfano hadithi kama hii dhakarahu al-imamu ssananiyu fi subuli lsalam imetajwa na limam assanaani katika subulusalam sherehe ya bulughumaram wapokezi watano ni wapi ni wale katika bulughul maram wale walmuradu khamsa wale ndio wapokezi wa hini hadithi mahali tulipokuwa twapatizama katika hii hadithi ni wapi ndugu zangu twatizama kwamba kulibusu hajari laswad ha? kumethubutu kisheria na sisi huu mlango tulisema twasoma kubusu mkono lakini tukapata ndani yake kuna na kubusu vitu vingi ilioruhusiwa kisheria kama kumbusu mama ni kubusu kipaji cha uso kumbusu mgonjwa maona baba kumbusu mwanae kipaji cha uso mwana kumbusu mzazi wake kubusu miguu zote tukazipata kwa adila thabita dalili nyingine wan abi dharin raillah anhu al al rasulullhi wasam fi lhajari mtume alisema kuhusu hajari laswad wallahi na apa kwa jina la mwenyezi mgu layabathannahu llahu atalifufua atalifufua mwenyezi mgu hilo jiwe yauma alqiyamati la huwa aainani lina macho mawili yubsiru bihima laona kwa macho mawili hayo walisanani lalina ulimi yantiqu bihi laongea kwa ulimi huo ya la shuhudia liman istalamahu kwa aliyelipishia salamu bihaqin kwa haqi hadithi ni muqayad sio mutlaq litakwenda kumshuhudia aliyelipishia salam kupisha salamu manake kwa mkono kulisalimia lijari laswad kwa hai lakini maana kuna watu atalipishia mkono lakini sio kwa nini atalipishia mkono kwa picha sisemi hiyo ndio sio kwa haki ha? sijasema <laughs> lakini kuna watu watalisalimia kwa haqi na kuna watu watali, watalisalimia bila kulisalimia kwa haki na makusudio makubwa kama anavotufafanulia anavo muduru wetu wa markaz katika tafsiri zake kwa kwabihai maanake kwa moyo yaani umelisalimia kwa nini kwa moyo si mkono tu alafu moyo wako uko kwenu kenya ha? umelisalimia kutoka moyoni kabisa litakwenda kutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala rawahu tirmidhi kwa hiyo hajaru laswad lafaa busiwe likakutolee ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu wa fil lfathi rrahmani na katika kitabu kiitwacho al alfathi rahmani fi fatawi asayid thabit katika fatwa za nani said thabit maani li Sheikh ahmad Al-Farghani cha huyo Sheikh Ahmad alfargani chahuyo shehmad farani naziliaina aliyeshukia nazil al madinati aliyeshukia wapi Madina manake hakuwa akiishi madina lakini aliwahi kuishi Madina huyo mtu wenauishiu aaiu amesema al-Imam alimamu tabari kuelezea hiyo sadna umar kubusu ajari al-Aswad na kusema ale maneno najua wewe wenjiwe hauduru wala haunufaishi amesema hivi wa inna ma na hakika si jambo lengine qala dhalika umaru aliyasema yale maneno sayyidina umar lian nasa kwa sababu watu kanu walikuwa hadithi ahdin biibadat lasnam ni wapya na kutoka katika ibada akwabudu, ya kuabudu masanamu khashiya umaru akachelea umar an yazunna juhalu wadhanie wale wajinga ana al hajari kwamba kulisalimia lile jiwe mimbabi tadhimi li badi lahjari ni katika mlango wa kutukuza baadhi ya nini mawe wakasema waislamu siwatukuza jiwe na sisi masanamu yetu mawe pia taweza kufanya nini kuyatukuza ili watu wasidhanie hivo ndo saidina umar akawajulisha watu jamaa msione nalipishia mkono na nalibusu mukaona waislamu tuna tabia ya kutukuza atutukuzi mawe sisi ni kwa sababu mtumi wetu alifanya lakini lau si mtumi sisi hatutukuzi nini mawe ni kama kwamasedina umar alikuwa twafunzo hilo na mpaka leo basi maajabu sisi twatuhumiwa kwamba twabudujiwe ama hamjasikia ao maneno waislamu waabudujiwe ikikusudiwa kaaba kwamba sote tukiswali tuelekea jiwe twafunga safari twaliendea nini jiwe bila shaka itakuwa nini jiwe tu mambo mengine kutekesha mtu ende itakuauabalzake nyumbani kwao huko katika dini ambao sia afanye fanye mambo yake ashiriki shirki huko adai mungu kwa allah alafu mi wewe twapoteza umri wetu katika hili jambo alafu tuabudu jiwe sasa sasainilikakiliivipi siaja tuulize sisi ibada kwetu sisi ni nnini sindio gani twaita ibada tukenda hajarul aswad ama tukenda maka tumekwenda kufanya nini twafuata nani aliyefanya vile mpaka kumetungwa na nyimbo mi nyimbo, nafikiri nyimbofkri walwatusiwaisasawapiakiseaafkirisi wale watu lakini wametunga nyimbo hizi zao hizi za kuikashifu za za, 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 za kunini hizi. Umefahamu? Wametunga nyimbo wakavaa waka wale wanawake wao wakavaa mabuibui. Meusi. Alafu na wale fulana wao wakavishwa kanzu na waka una kofia. Alafu sasa wazungumza yani kama sisi tunaozungumza waislamu wazungumza kwamba sisi tuabudu jiwe eh, tuabudu dini ilo eh, ya waarabu eh, waislamu wa sisi waislamu maneno kama hayo nyimbo kabisa nyimbo kabisa ingawaje ilibwa marufuku kusikilizwa na ku nini lakini ikishatolewa ishatolewa tega bwa marufuku ishatambaa tu hiyo haitopigwa hadharani si ndio lakini aghlabu nyimbo hiyo bado iko iko lakini hatuabudu jiwe sisi na wala hatuna wazimu tuabudu nini hatuwezi kuabudu jiwe dunia hii karne hi abudjiwe hatuwei sawa sawasawa kwa seidna umar aliotaka kuwajulisha watu msione mimi kubusu hili jiwe ni kwamba hili jiwe twabudu jiwe la hatuabudu jiwe ndio maneno tunaelezwa hapo fakhashia umaru anyadhunna ljuhalu wadhanie wajinga annastilama lhajari kwamba kulipishia salamu jiwe jeusi min babi ba'd al ahjar ni kwamba waislamu tuko katika mlango wa za baadhi ya mawe kama kana kanat arabu tafalu fil jahiliya kama walivokuwa arabu wakifanya zama za fa arada umaru akataka umar an yalama an nas watu wajue ana stilamahu kwamba kule kusalimia kwake li fi'li rasulillah ni kwa sababu yafuata kitendo cha nani si kwamba yuaabudu jiwe ni kufuata kitendo cha mtumessalam la lianna lhajara sio kwa kuwa jiwe yanfau wayadhuru bidhatihi lanufaisha na ladhuru lo lenyewe halinufaishi na halidhuru loo lenyewe mefahamu ni kwa sababu kumeekwa kitu ndani yake sio sio lidhatihi ni ghairihi pia tuelewana sio aya kam kanat larabu kama walivyokuwa waarabu

dalili nyingine wa an bni abas imepokewa kutoka kwa sayyiduna ibn abbas radiyallahu anhuma annahu kana alikuwa yuqabilu lhajara akilibusujiwe alaswad jeusi wa yasjudu alayhi utatafsiri vipi hapo ah na akisujudu juu yake rawahu lhakimu marfuan hadithi hii imepokewa na imam hakim na ametuambia kwamba ni marfu walbaihaqiyu mauufa na kwa limamu lbaihaqi hadithin nini mauuf wa hasanahu ahmad lakini imam ahmad akatwambia hadithin nini hasan na nyote mwajua maruf mauuf ma, marfu wale watu watuwa manduma lbaiunia mko wapi ndio kadhalika wale wengine sote twajua kila kitu maana mamana lmarfui wa mamanamauufi zote tunazifahamu sawasawa jamaa lakini hadithi yatuonesha kwamba Ibn Abbas alikuwa akilisalimia jiwe halafu akilisujudia pengine utauliza ustad utauliza ustadh jeyafaa kwani huku kulisujudia jiw na ukuulisujudia mvipi ha? yafaa kusujudia jiwe nam yafaa kusujudia hajarul aswad yafaa na dalili mbele zimeendelea za kulisujudia hajarulaswad lakini, lakini hapa, wiki, metaja, huku kulisujudia mvipi ni tofauti na Mwenyezi Mungu subhanahu Ta'ala lakini huku kulisujudia kunavyomaanishwa hapa alimamu nawawi katika sherehe yake ya Muslim ametaja kusujudia huku maksudio ni baada ya kulipishia le ajarulaswadsaau ukapata nafasi ukalibusu, pala uso namna hii. Tumelewana, kufanya nini kulisujudia kuleka bapala usu hajar na hiyo yatakikana na dalili mbele zitafuatia na hii ya kwanza aliofanya hilo ni ibnu abbas tuko pamoja mashakhe haya utauliza kwani ustadhi kusujudu katika ibada na kusujudu ni ibada lakini kuna baadhi ya sehemu imetolewa sijui twelewana

nabi yusuf salam walikuwa la si walikuwa hawafanyi nini Haa, kwa hiyo mtu asikwambie kwamba kwa nini utalisujudia yaonekana we manake watu wa shubha hawakosekani si kila sijda ni ibada sijda zingine ni ihtiram na miongoni mwao ni hii uumza kubusu nyao za mguu kumbusu mguu mzazi kumbusu mguu eekea kwamba utaona umefanya nini umesujudu hauja sujudu wewe umeubusu mguu tafsiri kusujudu wewe ndo alokosea na pia ikibidi ametafsiri hivo bali na kuwa amekosea mbali nakuwa amekosea pia bado si ibada ni hishma tu na ni kutukuza mbali na kuwa amekosea na pia kadhalika si nini si ibada kwa hiyo anayesujudiwa kwa ibada ni mwenyezi mungu peke yake mwingine hasujudiwi twaelewana mabwana mwingine hafanye nini hasujudiwi twaisema na harufu kubwa mwenye kusujudiwa ni mungu peke yake mwingine yoyote hafanye nini hasujudiwi kabisa sijidani ya mwenyezi mungu peke yake ukiwa katika alkaba دليل اسمه في بيت شا كم بحجر الأسود أطالس جودية لكنه عبادة Apostle عبادة حاول يكوليتوكوزا وقد رواه الأزرقي ام بوكه وحديثه هي على الإمام الأزرقى بسنده كواسندياكي هو الإمام الأزرقى سندياكي إلى محمد بن عباد انفكك محمد بن عباد ابن جعفر قال رأيت عباسا لرأيت عباسا رأيت ابن عباس, رأيت بن عباس. nilimwona ibn Abbas ibnuabas rama jaa amekuja yaumtarwia siku ya tarwia siku ya tarwia ni ile siku ya nan ya hilhija ilita siku ya tarwia kwa sababu jamaa walikuwa kichota maji kwenda nayo mina na mina hakuna nini maji kwa hiyo mtu iliende nao kule asipate tabu jamaa ki, wakichukua maji huku ni ile siku ya ya kwa hiyo alikuja ibn Abbas ibnuabas yaumarwia

na tutakwenda mbele ziko dalili zingine je na kuliekea kibapa cha uso kaburi la mtume muhammad sallallahu alaihi alhi wasallam so sawa kaburi la mtume mwema rawa abu yala amepokea abu ya'la bi sanadihi min hadithi abi dauda at-tayalisi an jafar ibn uthman al-makhzumi qala ra'aytu muhammad ibn abbad ibn jafar ibn jafar limuna muhammad ibn abbad ibn jafar bal lhajara amelibusu nini jiwe umefahamu ali maulid qabala lhajara amelibusu jiwe wa baada ya kulibusu wakasema raiu hali nimemuona mjomba wangu ibn abas akikusudia mjomba wake ni nani kwa hiyo huyu muhamad bin abad alipobusu akaona watu wa ah, akaona niwafafanulie wamwangaliangaliaanahaafaafanyamuona mjombanu akikusudia mjomba mjombake nani ibn abbas akifanya yuqabilu wa yasjudu alayhi wa qala na ibn abbas alisema nini raaitu umara mimi hivi na mimi namuona nani sayidna umar yuqabilu wa yasjudu alayhi wa qala na sayidna umar alisema raaitu rasul allah sallallahu alayhi wasallam wasalam nimemwona mtumi saa salama yafaluhu akifanya hivyo hadithi hivoasiwai bado tuko katika msla ya kubusu na sasa tumefika katika kubusu hajarul aswad wa أhraj razzaq wal الhraئطi fi mkarim الأخلaق wالبيhaقي w bn عsakir عn tmيmi ibن sلmة قala lma قadma عmr alipokuja radiyallahu anhu ال al aلشاm alipokuja katika mji wa sham saidna umar alikuwa akienda katika miji kuhakikisha kama wale aliowaweka magavana wafanya kazi vizuri alipofika sham istakbalahu abu ubaida alimpokea yeye abu ubaida ibn al-Jarrah. katika watu walio waliokenda kumpokea fahahu akampa mkono ile ilimswafaha ile Waqabbala yadahu baada ya kumpa mkono kisha akaubusu mkono nani saidna umar thumma sawa. Thumma halaamathumma khalawa zote mbili ni sawa kisha wakapwekeka hawa wawili wakafaraghika yabkiyani wanalia fakana tamimun yaqulu akawa tamim yasema kuanzia ya siku hiyo takbilu liyadi sunnatun kubusu mkono ni nini kuubusu mkono ni sunna baada ya siku hiyo kwamba alimuona saidna umar na abu ubaida wakibusiana mikono huyu tamim akapata jibu pale kwanza siku hiyo yu ika yuwasema yaonekana yu kubusu mkono sabu, ni sunna kwa sababu hawa wanaofanya ni watu watukufu na saidina umar ni katika al khulafau ar-Rashidun. haya hadithi nyingine ama dalili nyingine wa hadithu umar na ile hadithi ya umar tuliyosoma sasa hivi katika masala ya kulibusu jiwe hata saidina ali akamweleza annahu qabala alhajara lilibusujie waltazama na akalikumbatia waqala na akasema raaitu rasulallahi nimemwona mtume wa mwenyezimngu hafiyan akijipotolea katika hili yani mtume akilifanya hili jambo vizuri raaitu rasul bika hafiyan kwako ni mwenye kujipotolea yuayidu hadha yatilia nguvu hii dalili tuliyosoma sasa hivi sawasawa so, so, fafihi kuna katika dalili hiyo hajari kuna usheria wa kulibusu jiwe wasujudi alayhi na kusujudu juu yake intaha min subuli salam lissanaani haya tumeatoa katika kitabu gani subulu salami alimamu asanaani tuko pamoja mabwana haya wa an tufaili imepokewa kutoka kwa sayyiduna Abu Tufail qala ra'aytu Rasulallahi yatufu bil bait limwana mtume akitufu al afanya tawaf wa yastalimu rukna na akilisalimia jiwe rukna hapo imekusudiwa jiwe akilisalimia jiwe bi mihjanin kwa fimbo mihjan ni kwa leo tutasema bakora maana ni fimbo ambayo huko mbele ime imebeta hivi ambayo waweza chukulia kitu na bakora waweza chukulia kitu si ndio mtume alikuwa na mihjan sawa akitufu alkaba na huku ameshika hiyo mihjan ndio anaobusu nao bi mihjanin maahu kwa fimbo pamoja na yeye wayuqabilu lmihjana na ibusu ile nini fimbo hapo ni ikiwa kuna msongamano umeshindwa kulifikia Aswad peleka mkono wako kama una fimbo ile fimbo iguse alafu ubusu ile nini fimbo ni kama umelibusu lile liljiw ساسامة شخ وأخرج الترمذي وغيره وحسنه أمتوا نامي فناني حسن من حديث ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي هذا الحجر لتكوجه لجيوة يعني حجر الأسود يوم القيامة له عينان لنا ما شمان غابي يبصر به ما لاونيا كما هايو ولسان نوليم ينطق به yashhadu limn istalamahu bihaqqin kama tulivosema nyuma litamshuhudia aliyelisalimia kwa haqi wa qala an-nawawi na amesema an nawawi takbilu yadhi rajuli kuubusu mkono wa mtu lizuhdihi kwa ajili ya kupa nyongo kwake dunia sababu za tajwa hizo kwanza wambusu mtu mkono kwa sababu ameipanyongo maneno ya alimamu nawawi hayo wasalahihi na wema wake yani ni katika waja Mwenyezi mwenyezimngu wema ukambusu mkono au ilmihi au elimu yake ni mwanachuoni ukambusu nini mkono au sharafihi ama utukufu wake ukambusu mkono au siyanatihi au kujichunga kwake na kujihifadhi ukambusu mkono au shaukatihi au nguvu zake ni mtu ana nguvu yani ana cheo ukambusu mkono au jahin cheo kimetajwa kabisa hapo inda fa famakruhun ama cheo cha mambo ya kidunia hiyo imekirihishwa shadidu lkarahati ukali wa kufanya nini wakukirihishwa kuna maneno tumeruka nimeruka maneno mengi nimeruka wapi au suyanati au kujihifadhi kwake na tulivosoma pia maneno hayaingiliani au nahwi dhalika au mambo kama hayo sawasawa umembusu mtu kwa mambo kama haya mzazi wako mkubwa wako kiongozi wako min al-umuri diniya katika mambo ya kinini ya kidini la yukrahu haikirihishwi bali yustahabu bali imependekezwa fainkana lighinahu ama ikiwa wambusu mkono kwa sababu ya utajiri wake sasa ukwasi wake au hii au wananguvu zake sasa au jahin inda ahlidunia au ni cheo katika vyoo vya dunia wambusu kwa sababu huyu ni MCA wangu anione mimi nampenda Ata, atanipa na mbusu ni mbunge wangu huyu atanitilia mkono fukoni anipe famakruhu shadidu lkaraha hilo limekirihishwa tena ukarahamkali na kuna baadhi yetu maradhi yao kuna baadhi yetu sisi sisi asitokee mwheshimiwa fulani hapa basikana kwamba akili imemruka shekh alkitabu wa sunna zote zitatupwa kando aweza akamsifu kwa aya za qurani hata kama yamjua hastahiki sifa hizo walisifiwa waso kwa si wa wa sindio wakaambua wakunu maa sadikina

huwezi kufananisha mtu ambaye ni warathatu anbiya'i na mtu ambaye ni warathatu dunya huwezi ndio hivyo mashekhe kwa hiyo wewe warathatu lambiai utafuta watafuta cheokao wao kwa hiyo ukimwona kana kwamba wataka ujitukuze ye, na yeye na wengine wetu fika mahali na si kitu kibaya wala tukashifu lakini lengo la mtu ndio litamhukumia upije picha naye sawa halafu wataka watu wakiona ile picha waone wewe si mtu wa kawaida sindio na ulimwengu ni huu wame facebook na manini kwa hiyo ukishaonekana ile picha ionekane kwamba eh, siku hizi paka yuko na watu wale aonekana amepanda daraja kwa hiyo wewe hujipandishi daraja na ilmu uliopewa wajipandisha daraja na, na wale kibaya zaidi ni awe ni muovu wajipandisha daraja na watu waovu kibaya zaidi ni hicho tume tumeponda wala tumekashifu kupijapicha naoni kitu kizuri kwa sababu sa cha chajenga urafiki ndio pale kama una nasaha utazipenyeza kwa urahisi ama sio lakini haya tumesema yatahukumiwa na nini moyo wako sasa na mwenyezi Mungu yalamu ya khainata layuni

ukimtukuza mtu kwa sababu ya cheo chake mpaka wambusu na mikono cheo cha kidunia na pengine ni muovu fa makruhun shadidu karaha wa abu saidin lmutawalli bali amesema abu saidin lmutawalli la yajuzu hainini haifai kumbusu mtu mkono na ni muovu ni mtu tuwamtukuzia kwa sababu ya cheo chake kwa sababu na nawe utukuke kwa mambo ya kidunia haifai intaha min, min lfathi ibn hajar maneno amekoma kutoka katika fathi ya ibn hajar na sisi pia tutakoma hapa hapa inshallah taala na nafikiri leo tumechukua wakati zaidi lakini mpaka hapa tutakoma na mlango bado waendelea na hatuhuruki mlango kwa sababu tumeuzungumza sana la sisi twasoma kipande baada ya kipande na kujaribu kukieleza na mlango wa maswali huwa uko wazi siku zote basi inshallah allahu taala mpaka hapa tutakoma wassalamu alaikum wa wabarakatuhu